Yes, ndio. Ah, sasa si mrembo nilimwambia nilimwambia kuja na the other shout. Alafu akikuja na huyo mtoto afak. Afak hapo kando. Allah. Allah. Wewe unasema nini? Afak. Kuweka gari, kuweka gari kando. Oh, ni gari. Kufak gari hapo. Hapo kwa kaba. Kuweka gari kwa kaba. Sidio. Alafu sasa sio maneno yeda hivyo. Si matako yake ilikuwa kubwa. Alikuwa na matako kubwa sana. Nini nasema? Ile inaitwa matako. Matako. Inaitwa matako. Kuna ubuzi, matako ni matako. Matako yake ilikuwa muhimu sana, ndio maana alipeleka hata hii kesi kwa bunge. Matako yake. Matako. Bana. Ni matako. Fundamento. Yani mnazaliwanga mjui Kiswahili bwana. Ongea kuhusu fundamento matako. Naongea na simu. Hebu ambia huyu jamaa. Nimekasirika, hebu ambia na huyu jamaa. Asi nilikwambia hivyo sasa. Nikwambia umpeleke hapo kado, umfanyie ile kitu vile tulifanyia yule mwingine. Igiza yeye. Uigize kabisa. Alafu igize uhakikishe umefikisha. Usiki. Unajua utanyanyuka hapa, utabanduka hapa. Unaonekana kwa kitu. Kumuigiza shule, institution. Kumuigiza institution shule. Ulimuigiza shule. Hakikisha ametigiza vizuri masomo. Ni masomo uzi. Ni lugha inafaa. Alafu sio kitu kingine ile mambo mengine tuliongea. Mwambie bend over. Wewe. Sasa utanyanyuka, sawa? Si hivyo mimi jamaa mke bed yani alibed ni sinya wewe ni nimwambia bed angalie hizo zingine angalie kama hiyo vitu ilifanyika wale nisomea wapi wewe kubend hivi yani angalie kama hiyo mambo ni sita mbaya sidio na uchunguze uangalie kama hiyo mambo inaenda vizuri unajua saa zingine aliniambia atanipea tukifika kwa nyumba na afunge mnyumba upewe nini si kunipatia charger ni charge simu kwa nyumba atakuja kwa nyumba nipe charger. Huyu jamaa anaongea nini huyu? Si ni my friends. Kuingiza charger kwa nyumba. Unajua kuna upuzi na hapa niko busy hapa. Sio hivyo. Mimi siwezi sikiza huyu jamaa. Unajua I'm running my business hapa kwa simu na alafu unaendelea kuongea na simu. Alafu si ndio hivyo? Alafu unajua kichwa yake ni dogo hizi ingia. Ndio nilijaribu kuingiza yangu. Nikaona kichwa yangu ni dogo hata hizi ingia. Lakini na stari ile kubwa ndio ikija unasikia inaigiza. Unaongea mbaya wewe. Hebu acha nataka hebu kata simu nipige yangu. Nikicho naongea kuhusu kichwa na chaji. Kimi kichwa chaji naweza kuchaji na nasema iki. Kichwa gani? Kichwa gani bwana? Hapa yani. Sasa chaji imetokea hapa na kuongea hiyo kwa simu unaongea. Nikuigiza kwa nyumba sasa. Wewe acha zako bwana. Sasa mpima pia bwana. Acha niendelee kuongea na simu. Sorry for interruption. Ni mabeshi yangu tunasherehekea hapa tunakunywa pombe. Tunakunywa pombe bana. Pombe gani? Tunakunywa maneno. Hapo kuna pombe. Hii mambo yenyu yaza mabeshi. Anaongea mbaya. Alafu sasa utoyo neighbor ije. Ukimtoa ije, hakikisha umeanua ile kitu yangu na uniwekee vizuri ndakuja kunini. Always. Sasa wanawake umetokea wapi? Sasa hiyo ni nini ya wanawake unasema nini? Si hivyo bwana, ni nini? Nasema I'm always there. Una adabu. Sio always utoe hiyo always nitupie something. Hizi zinaharibu kila kitu. Nasema always yani kila wakati. Kila wakati. Kama ni kizungu dunia kizungu. Waje kujifanya unajua kimombo na utu. Au utu hii bwana hii. Wewe kama ujifunza kitu. Ni kemani wewe. Mimi nakana kuona ukila simu hapa na kuna alafu jirani ametobolewa terere man ametobolewa nasema kama ametobolewa ore tiga wana we ore tiga wana mani kama kwa jina jivanya tiga wana tiga wana tiga wana